Nani ananiambia tu alikuwa ameisha? Hii shida imetupata sana juu ya kuwa magari ya stima moto ni kidogo na ilikuja ikila maji ya kutosha. Sijui kama ni maji imezima kwa kadri. Na ilikuwa kama kungekuwa na maji mingi, hii shida hata ingekuwa imeshaisha. Kwa hivyo kama inawezekana, mali ile tumepoteza hapa ni mali nyingi sana. Na kama ingewezekana watu wangezea magari, ndio iwe inatusaidia hapa. Tena maji, watu wanakatana maji yao juu wanalipishwa bei kali sana. Tungekuwa tunalipishwa pesa kidogo, watu wangesaidiana na hii maji na yakajo tunasaidiana. Kwa hivyo mali yangu kama mimi ni nyingi sana, ilikuwa nimeenda nyumbani mama yangu akiwa mgonjwa. Na hii shida ni bahati tu nilikuwa nimefika saa hiyo hiyo. Kama saa saba hivi ndio hii moto imetokea. Sikuwa nimetoa kitu. Ambao zimechomeka ni kama ploti 200 ambapo inabeba familia kwa zaidi ya 500. Watu wa zimamoto tulijaribu kupiga simu Nairobi City Council, walituma fire brigade, walituma gari lori moja ambayo ilitusaidia kusima moto. Chanzo ya moto bado haijulikani mpaka saa hizi, lakini tunaona ni kama kuna mtu aliacha candle kama inachomeka kwa nyumba ndio ikashika makaratasi za ukuta.